Fatima. Asante sana. Ndio mtakuwa nasta zinjoka ni ibu kuingwa kishuka keu. Kinyao wananiondo nina udaraka. Mwinga wetu ita kwa kanjiru. Kule mtu wa kanjiru uliaga? Ebe wa kanjiru. Lakini mtu na kachuka na kutu mshuka na mudaraka. Na kutu mudaraka na mumara. Kutia nzuma mwe. Liupe na mpuka nwe ya tia. Baba ni na mtungwa na pamuke dia. Kule na mwangangi. Uria ogujwa gitikia MCA. Profesor Asante sana.